Musangalile. Naichilevu hocha taa. Tumekuja na rais wetu kwa kazi ya umma. Tumefungua hii college. Na hii college ina maana sana. Mheshimiwa rais nilisema juzi nilienda mahali inaitwa Isle of Man kule Uingereza kwa mkutano. Nikapata fever kidogo ikaanza kupanda. Nikapelekwa the best hospital in the Isle of Man. Nilipopelekwa ule alinitibu alikuwa ni msichana kutoka Kenya. Amekuwa trained kwa kituo kama hiki. Aliponishika tu hivi mheshimiwa, "Eh, hey, uko namna gani?" Mimi nikapona haraka. Sasa hii ni college ya maana sana. Sasa nyinyi watoto wetu muingie hapa. Rais alisahau tu kuambia amefanya connections tayari na inji nyingi. Mukimaliza mukihitimu hapa, wengine wataenda Ujerumani, wengine wataenda Marekani, wengine wataenda Botswana, tuna mkataba na Rwanda na Burundi kwenda kutibu watu huko. Na hiyo mnaenda kupata mapato yenu kwa dollars, kurudisha nyumbani kusaidia uchumi na familia zetu. Kwa hivyo leo tukiwa hapa ni kazi ya muhimu sana. Lakini nyobanya la kemurebeo. Orba wenya kucheve cheboche boche. Ocheboche. Ocheva socho. Sisi watu wa Ingo. Nataka kuomba tu kitu kimoja nikimalizia. Tafadhali tutembee pamoja kisiasa. Si tulizunguka hapa. Tulikuwa na watu siji mmoja anaitwa Wekulo, siji mwingine anaitwa nani? Waswa tukahangaika hapa tunasungumza mnatuangalia tu. Lakini mkaleta huyu wangu ni mtoto ya mjomba yangu. Na ni rafiki yangu sana. Na vile mmemwambia, you know wazungu wanasema if the leaders can't lead, those they lead can lead them. Na nyinyi mmemuonyesha njia. Sasa kutoka leo sisi kama jamii ya hapa mkoa wetu, let's move together. Kama ni kosa tufanye pamoja, kama ni mazuri tufanye pamoja. Ndiyo siasa yetu iwe nyorofu, ndiyo tuweze kupata bargaining power kama jamii zingine. Kulake ndilalala. Ekura yefuera kwe mwidepeli lala. Si mnaona hapa ukivuka Nzoia. Semanyi leke bungoma. Papo e Roma na bola ni bandu be khalas. Papo e Roma na bola ni bandu be nyok. No ingana no kenda butima. Wacha ni mwalike gavana baraza.